million shillings and a school bus for St. Catherine Chepnyal Girls School as the county seeks to address high illiteracy levels in the region. Tuungane na wale walisema hapa hivi. Nyinyi principals wetu. Nataka na waeleze hata ile wale wako katika Kapenguria sub-county. Hii mambo ya kufukuza watoto sayote unapata uniform kwa barabara. Na hata kuna mashule yamechulikana kwa hiyo. Tutaweka hao watoto gari zungena na kuleta mpaka nyumbani na mpaka shule na watu wa press na tukumulike kabisa. Kwa sasa si mzuri yako unasoma. Kama kuna upungufu mahali ita sisi. Pigia mimi simu. Pigia MCA. Pigia wale ambao wanahusika. Tutatoa pesa kusaidia huyo mtoto badala ya kwenda kwa sababu tunataka viongozi wa kesho. Huko na bahati kukua kuzaliwa na kusoma wakati huu wakati ya bursaries. Kuna county bursary, kuna ya wajumbe, kuna ya women rep, kuna hata senator juzi amepeleka watoto chewe yetu. Kwa hivyo hakuna mtu hapo na sababu yeyote kukosa kusoma wakati huu. Na nipongeze huyu mjumbe yenu Maroto huyu. Huyu Maroto ameungana wajumbe wengine wachache Kenya hii ambao wanapeana basari mchana peupe, raia wakiona anasoma check ni pesa hii na wale wengine wakipeana. Wale wengine basari list ya wale ambao wamepokea basari inafichwa vile mhalifu anaficha banki. Hii ni mfano mzuri ya utumishi ya pesa ya serikali. Inafaa sisi wote tuige mfano kama hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Moroto, hongera. CDF committee ya Kapenguria, ninasema tena hongera. CDF manager wa Kapenguria, well done. Now, the number of governments